namna hiyo msikilizaji na mtazamaji wetu wa jadi yetu karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya ya mungu idum kwetu idum na kwa wengine wote pia karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami rokoko ro wominige wa786 himu ya kuishi kwa waja endapo ukihitaji masomo haya basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo ukiwa nje ya tanzania usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha wewe uli iyopo tanzania anza na 0747088500. tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa whatsapp tukuunganishe kwenye magurupu yetu ya jadi yetu na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi asili tamaduni mila na desturi vile vile masomo mbalimbali mbali, ya mwamirokoko yanapatikana youtube andika jadi yetu na hapo usisahau kusubscribe, kulike kukomenti na kushea youtube chaneli yetu na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye youtube chaneli yetu kwa kucomment kwenye somo husika mwami lokoko atakujibu kama ulivyouliza na moja kwa moja tuende tukamsikilize mwami Lokoko kwenye somo la leo mwamirokoko karibu eh. asante mwalimu umaupenda kujua mwendelezo wa simulizi za manabii na vitabu vilivyowaongelea manabii umependa kujua mapana yake na kupata historia yake ya kina kwa maana umekuwa ukisikia hatua ya vitabu hivi ambavyo vililetwa na warumi vitabu vingine vikaletwa na waarabu umekuwa ukisikia simulizi mbalimbali mbali humo na baadhi ya watu wa arikasi wa leo wameokuja kuitwa waafrika vizazi vya sasa umekuwa ukiona wako mbio kugombea moja ya vitabu hivyo ima wakidai kuwa mithiri ya vitabu hivyo labda ni vitabu vilitoka afrika na kumekuwa wimbi la watu ambao wako kwenye dhana hizo pasina ufafanuzi halisi wa mambo hayo jambo la wewe kujua unatakiwa ujue kwamba wakati watu wanafanyiana utemi duniani ikiwemo wajerumani warumi mpaka warusi kuanzia huko bara la ulaya usikilize kwa umakini ndo utajua hivi vitabu vilipatikanaje vitabu vile ambavyo ni vya warumi waliyevikusanya leo watu hao walichukua maelezo ya watu mbalimbali duniani hawakuchukua maelezo ya sehemu moja kwa kutaka wao kutawala walikuwa wakienda sehemu wakimkuta mtemi wa sehemu ile moja kwa moja walikuwa wanataka kujua namna ya matumizi ya utemi wake na vitu kama hivyo kwa hiyo zile simulizi zilizoko mle ni simulizi za sehemu mbalimbali walizowahi kutembea wao duniani ndo wakakusanya maelezo yale huku hata na maelezo machache ya arikas kwa maana ya afrika na yenyewe yakiwa yako mle lakini ukidai kwamba kile kitabu kwamba ni vitabu vilikuwa vitabu vya waafrika maanayake unakuwa haujui unachokisema tafsiri fupi unakuwa haujui unachokisema wakati rumi wanajipambanua kwa yakwao kwenye kutaka utawala wa kutawala dunia hii zilianza tawala za mabunduki na mambo mengine na kisha wakagundua kuwa kuna tawala ya kiroho ambayo hiyo inaendana na njia ya kuabudu hiyo ndo ikawafanya wao wawateue watu watakaokwenda kama moja ya watu savea watakaozunguka sehemu mbalimbali mbali ya dunia wakiwa wanachukua maelezo kama wapelelezi ya sehemu ya vitu vya watu mbalimbali kwa hiyo unapoona kile kitabu kimekusanywa na ukakuta kina maelezo mengi na mambo mengine mle yakabuniwa kwa kuficha baadhi ya mambo mengine ujue chachu kubwa ni hiyo mle maelezo ya afrika yamo kama ethiopia misri na sehemu mbalimbali mbali ambako walitembelea waliweka baadhi ya maelezo yaliyotokana na sehemu hiyo na mle yako maelezo mbalimbali mbali ya vizazi vya wahindi yako maelezo ya ulaya mle yako maelezo ya kila namna na, na ya sehemu mbalimbali ambayo yako ndani ya kitabu kile kwa hiyo leo ukikurupuka kama mtu ulootoka usingizini ukasema tu kwamba hiki kitabu kilikuwaga ni cha watu weusi unakuwa haujui unachokizungumza kitabu kile ni maelezo yaliyekusanywa wakati watu wanahitaji kusimamia watu wengine kwenye zama hizo za utemi na ukoloni ukiwa unaendelea na maisha yao kipindi hicho kwa hiyo ukiona watoto wa, wa afrika wa sasa hivi wanakimbilia kusema huyu nabii fulani kumbe alikuwaga ni mweusi huyu nabii fulani kumbe alikuwaga ni mwafrika huyu nabii fulani alikuwaga hivi na hivi baada ya kukuta baadhi ya michoro mingine imewazungumzia watu wa afrika hapa ni kuweka vichwa vyenu sawa wekeni vichwa vyenu sawa ili mjielewe afrika hakukuwako nabii hata mmoja ila afrika kulikuwaga kuna watemi haya yote myajue kwamba kuna baadhi ya watemi walikuja kuitwa manabii na watu ambao walikuwa tu wanaandika historia za watu wengine nieleweke vizuri hapa waandishi wa vitabu walikwenda baadhi ya maeneo fulani wakakuta mtemi fulani anasimuliwa kwenye agenda fulani wao yule mtemi wakamuita nabii kwa wao kutaka kujazia vitabu vyao vipate shibe ya kile walichokuwa wanataka kukiandika hilo ndo la kukaa kujua lakini mkiwa na ubize mkubwa wa kusema kwamba kumbe manabii hawa walikuwaga ni wa afrika ni kwamba mnataka ku, kujivika jambo ambalo kwanza sio sahihi kwa mungu alafu mnataka kulingangania hilo jambo lionekane kuwa lilikuwa ni la kwenu kitu ambacho mnawasemea hao wa afrika uongo somo la wazi limekwisha toka na kuwaelimisheni kwamba unabii una changanuzi chache ambazo unapaswa usikie hapa unabii ni uteuliwa wa viumbe ambao sio watu kama majini malaika na viumbe wengine wa ulimwenguni wale walikuwa wanafanya teuzi zao zile teuzi wakiteua ndani ya watoto wa watu kipindi wanatafuta watu wa kufanya nao kazi mbalimbali mbali. kwenye mazingira yao ya kichawi hao viumbe wale walowachagua hao ndo wakawaga manabii na unabii siyo uchamungu kwa maana watu mnaweza mkawa bize kukimbilia unabii mkafikiriaga labda unabii ni kitu fasaha sana labda ndi kitu chema kwa mungu unabii uwaga sio uchamungu afrika ambayo inatambulika tangu kale kuwa ni arikasi, arikasi ilikuwaga na uchamungu kabla unabii haujawa sasa nyiye mnatakiwa kwanza muujue uchamungu mkishauelewa uchamungu mtajuaga tu huu unabii ilikuwa ni chaguzi za viumbe ambao sio watu wakawateua watu wawe wanawafanyia kazi zao za kilimwengu miongoni mwa chaguzi hizo ndo wakapatikana watu aina ya manabii hapo kukawa kuna manabii halali kwa hao viumbe na sio kwa mungu manabii haramu kwa hao viumbe ni wapi na yote hayo uyasikilize manabii haramu kwa hao viumbe ni wale ambao walichukua habari za ule unabii na wao wakaanza kubuni mambo yao kwa kutafuta pesa ndo hapa kukajaga kwamba kuna nabii wa ukweli na nabii wa uongo huyu nabii anayeitwa wa ukweli ambaye ameteuliwa na hivi viumbe kuvifanyia kazi zao na huyu nabii ambaye alibuni ya kwake kwa uongo kwa maana yeye hajateuliwa na hivyo viumbe ila tu anafanya hila zake kwa lengo la kujitafutia pesa hawa manabii wote wa aina mbili hawa hawamtumikii dhati hawa ambao ndo wanaitwa ni rili hawa hawakuwa wanamtumikia mungu wala hata hawa feki ambao hawakuchaguliwa na hivi viumbe na hawa pia hawakuteuliwa na mungu unatakiwa usikilize kwa kina unajua wazi kwamba unabini mapito hayo yako maswali watu waliendelea kujiuliza na huwa mnaendeleaga kujiuliza kwamba kwa nini hawa manabii wengine walikuwa na nguvu za kiroho kuwazidi hawa wengine sikiliza changanuzi hapa hapa zikusaidie hawa wamoja ambao waliteuliwa na viumbe ambao sio watu hawa walikuwa na nguvu zaidi ya hawa wengine kwa sababu hawa walikuwa na usaidizi wa viumbe vingine zaidi ya watu na zile nguvu walizokuwa wanatumia hazikuwa nguvu za kimungu najua aliyejaliwa akili mnanielewa kwa mapana makubwa hawa ambao ndo wanasemwa ni l katika kuchaguliwa hawa zile nguvu walizokuwa wanatumia walikuwa wanatumia nguvu na aidia nyingine kutoka kwenye viumbe ambao sio watu hawa manabii waliobaki kushika habari ya utu na ubunifu wao wakashindwa na hawa ambao wameshikamana na hivi viumbe kwa sababu hawa tayari wana milengo miwili zaidi ya hawa wengine hapa ndo kukapatikana hawa manabii wengine wakaonekana wanawahukumu manabii wengine mdo hata mkisoma vitabu mbalimbali mbali humo unakuta kuna nabii alikuwa anashindana na, na manabii wengine akaenda akagundua wale manabii wakachukua pengine kama ni sadaka wakaiweka juu ya jambo gani kwa lengo la kupata nani nabii sahihi huyu nabii aliyejikuta yeye ana nguvu sahihi kutoka kwenye hawa viumbe akawaona wale wengine wote ni feki kwa sababu walishindwa kufanya huo mtihani na moja kwa moja huyo nabii akachukua mamlaka ya kwenda kuwachinja hao wengine wote walioonekana sio sahihi kwa zama zake sasa haya mambo huwezi kwenda kuyaweka kuwa ni ya ya kimungu kwa ya wazi yanakuonyesha kwamba ni mambo na mapito ya viumbe kwa hiyo watoto wa afrika hii leo wakati mko mbio kutafutaga ukweli wenu uko wapi ndo mnajikuta mmeenda kuchimbua na mambo ambayo sio ya kwenu mtajivika kuyaita ni ya kwenu kwa sababu hamjui mnachokitafuta uko zamani nyemli mliaswa tafuteni umoja wa kuishi kwa watu mkiupata huo mmepata nguvu ya kuishi hapa duniani na ndo jadi ambayo ninawaeleza mimi miaka yote lakini kutafuta sijui nabii fulani alikuaga labda mtu mweusi hii mnajikanganya vichwa kwa maana hii mnajiharibu vichwa vyenu wenyewe historia ya unabii nimeizungumza wazi hapo na ikusaidie wewe uliokuwa haujui kitu hicho ujue kwa mapana kwamba unabii uwa sio uchamungu unabii huwa ni harakati za kilimwengu viumbe kutoka sayari ya as viumbe kutoka sayari ya wapi wakitoka kule wakija duniani huwa wanatafuta mawakala ndani ya dunia wa kufanya nao kazi wale mawakala ndo wanakuwa teuzi ya cheo hicho sasa ndani ya hao mawakala uwaga wako rili ambao walichaguliwa kweli na uwa wako feki ambao wameebuka humo kwa kujitafutia tu pesa na mambo mengine najua kupitia hilo utakuwa umeelewa kwa mapano kwa hiyo ukisema hichi kitabu kimesimulia baadhi ya mambo haya mambo labda ni ya kwetu afrika unakuwa hausemi ukweli hapo hicho kitabu kina maelezo ya sehemu mbalimbali mbali. sehemu nyingi ambazo walitembea wakati wao wa kutafuta utemi wa kuwasimamia watu duniani ndo nyuma yao walikuwa wanatafuta mtemi gani anasumbua hapa ethiopia kuna mtemi fulani anasumbua wanakwenda wanapambana naye wanavunja nguvu zake wanatoa zile taatimu zake wanapandikiza mambo yao baada ya mambo yao kupandikizwa moja kwa moja waandishi wa vitabu na wale watemi ni mambo mawili tofauti wakati zikaja zama sasa za kuandika vitabu ndo kila aliokuwa na nguvu fulani anaitumia kwa kujisaidia huyo mtu akaitwagwa nabii unaona tabu ilipo wajieni walikuwa wakimkuta mzee fulani yuko pale South africa wakimkuta mtu fulani yuko pale sehemu fulani wakamkuta yuko kongo ana nguvu fulani ambazo zinamsaidia kwenye maisha yake kwa kusimamia watu wa mazingira ya pale hawa waandishi wa vitabu wakamwandika tu mtu huyo ni nabii kwa hiyo hawa waandishi wa vitabu ndo wakaja kuzidi kuwa korogeni zaidi kwa hiyo warumi ndo walianza oparesheni hiyo ya kuandika vitabu vya mataifa mbalimbali vya makabila mbalimbali vya watu wa aina mbalimbali mbali. na ukaja kuelezwa hiki kitabu cha waarabu kina maelezo machache ya waarabu lakini na chenyewe ni kopi ya hivi vitabu vya warumi kwa kuiga maelezo najua unaelewa vizuri hapo waarabu hawaabudu mungu na wao wako kwenye misingi ya kuabudu viumbe vya ulimwenguni kupitia historia ya vitabu hivi na mikanganyiko yake kwa hiyo ambaye anajikanganya kafikiri labda mwarabu ndo kapata mungu mpya labda yeye ndo anamwabudu labda yeye ndo yuko sahihi unachotakiwa ni wewe urudi kwenye maelezo ya akili timamu vile vilivyokwisha kukutwa vinaabudiwa pale mwanzo vikikutwa siyo sahihi yeye mwarabu anapata wapi usahihi wakati maelezo aliyachukua kwenye kitabu chake yeye amechukua maelezo ya vile vilivyosadikika kuwa havina usahihi unapata kujua kwamba mzunguko wa maisha ya viumbe ulikorofika kwenye misingi hiyo kwa hiyo jambo hili naona limesumbua watu wengi sana na wakiwa na wimbi kubwa la kusema tumekuta michoro hapa ndani ya vitabu hivi kumbe hao watemi fulani walikuwa ni watu weusi ni kweli kulikuwa kuna watemi watu weusi ila walivyokuja kuandikiwa maelezo yao yale maelezo yaloandikwa hayakuwa yanafanana na wale watemi wakaja kuitwa manabii wakati hawakuwaga manabii wale wale watemi wa, wa sehemu mbalimbali wakaja kuitwa jina ambalo haliwastahili kwa sababu wao tayari walikwisha kufa zama hizo tayari hao wanaofanya kitendo hichi cha kuandika ni waandishi wa vitabu na wao wakawa wanajua yoyote akiwa na mamlaka ya kiroho wakambatiza kuwa ni nabii kwa mujibu wa vitabu vyao sasa mimi nakuweka wazi na ninakuambia kwamba bara la arikas kwa tafsiri ya afrika hakukuwako nabii kumbo za unabii na mambo ya kuabudu viumbe wa ulimwenguni hizi agenda hazikuwako bara hili la afrika haya mambo walikuja nayo watu huko hapa walikuta watu wana nguvu za utemi mambo machache ya asili wakiona yale mambo yamewapa shida huyu hii nguvu anaitoa wapi anafanya nini na nini moja kwa moja waandishi wanachukua tahatimu ya kuandika na wanakuambia huyu hapa alikuwa ni nabii wa sehemu hii hapa ndo mkakuta haya maelezo mkanganyiko ndani ya hivyo vitabu kwa hiyo mwalimu na msikilizaji ili liende katika kukusaidia akili yako huwo unajua kama unakimbilia kuchimbua vitabu hivi labda ndo utapata ukweli kupitia labda huu unabii unaosemwa kwanza huo unajua unabii ni taharuki tu za kilimwengu unabii bado sio ukweli wa mungu mpaka upate elimu pana ya kina ndo unatokea kujua kwamba unabii ni shirikisho la viumbe wa sayari na sayari na shirikisho hilo sio la kimungu lilizidianaje nguvu nimekueleza kwa maana anayekuwa na majeshi makubwa anakuzidi nguvu anayekuwa na mwambatano wa roho nyingi zaidi yako anakuzidi nguvu kwa hiyo walizidiana hivyo kwa zama zao na huyu fulani akamshinda fulani kwa sababu wako wengine walikuwa wanasaidiwa na viumbe vya ulimwenguni na wako wengine walikuwa nguvu zao ni chache za hapo hapo duniani zikiwa hazina usaidizi mbadala kwa hiyo hacheni kuhangaika na hizi habari kikubwa hacheni kuhangaika na hizi habari waliotafuta ukweli watafuta ukweli wa umoja wa kuishi kwao na ukisha usikia huo huo ndo uchamungu na utakuta dira ya kimungu hapo imeelezwa kwa namna moja watu tunavyopasa kuwa kwa hiyo yote haya yawe akiba kwako na yakusaidie kwenye maisha yako kwa hiyo ukiwa unaona watu wanachimbua vitabu huku ukafikii labda hivi vitabu vingine viko hivi na vile hapana hii vitabu ni maelezo ya sehemu mbalimbali mbali. ni hadithi za sehemu mbalimbali mbali. zilikuwa zinakusanywa sasa wakati wanakusanya kwa maelezo yao ndo wakajikusanyia hayo umeyaona hapo lakini hivyo vitabu havielezei habari ya, ya mungu hivyo vitabu vinaelezea habari ya utemi uliowahi kupita kila sehemu na nani aliwafanya watu wengine utemi kwa zama hizo kwa hiyo hilo likusaidie wewe unayetaka kujua kwa nini fulani alikuwa na nguvu zaidi ya fulani hapo utatokea kujua na utaacha kujinakirisha kila nguvu ukiiona pale wewe umeshafikiri kuwa ni mungu kwa machache ambayo unapaswa kuyaelewa ni hayo na akili yako isimamie hivyo kwa hiyo ni washukuru ndugu wanahoja majibu halisi yako hivyo na huo ndio ufasaha wake asanteni msikilizaji wa jadi yetu nadhani umemsikiliza rokoko kwa umakini mkubwa sana acha ni kukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili tutafute kupitia namba hii ukiwa nje ya tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumulisha 255747885 na ukiwa ndani ya tanzania anza na 77885 popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo tutakutumia somo hili na litakufikia ni kushukuru kwa kumsikiliza

ajili ya mambo ya kimungu faida yanke ni kujua hatua ya kuendelea kuishi ukipuuza asara za dunia utazipata eh. na asara mbeleni unakokwenda utazipata mema waze, ya wazee tutayapatab